Mulikuja. Kawa. Ukazuia kasi kunywa. Pia shimo ni deep. Pia shimo. Akarunga hapo ataishia hapo. Ujani. Atakaa hapo hapo. Kwa kujani na hiyo. Kaeni hapo kesi. Aijamea. Na hiyo. Papo. Hapo weke hapo kuni. Haya, chukua hiyo gine uweke hapo. Haya, wekele hapa. Hapo kwa hiyo, kuni wa sasa. Haya, ni tamu.
Unaona jokia ni subuhi. Hamwezi kaa kama joki. Halo. Kuja. Shika, shika mayai. Shika. Tau. I'm going to go to the house. Kwa sababu ana kwa sababu na manjari na kaka mbona.